Mtazamaji, Jeremia Kioni ametishia kumuimpeach Rais William Samoei Ruto kutokana na high cost of living. Kama vile unaona hapo kwa screen, Jeremia Kioni akizungumza jana, alizungumza na kusema kwamba kuna mpango wa kuweza kumuimpeach Rais William Samoei Ruto kama kwa sababu ya high cost of living, ambayo anasema kwamba ataungwa mkono na Wakenya wote, kwa sababu Wakenya wote sasa hivi wamechoshwa na serikali yake bwana William Samoei Ruto, na wanangojea tu wasikie mtu ambaye anasema kwamba Rais Ruto atolewe kwa ofisi na waweze kuamka. Kulingana na Jeremia Kioni, anasema kwamba tayari wameanza kukusanya signatures ambazo za kuweza kumuimpeach Rais William Samoei Ruto, kumtoa kwa ofisi kabisa na wamweke mtu mwingine ambaye wanaamini kwamba ataweza kujali maslahi ya Wakenya na sio Rais William Samoei Ruto, ambaye kulingana na Jeremia Kioni na viongozi wengine wa Jubilee na wa Azimio la Umoja wanasema kwamba Rais William Samoei Ruto hajali maslahi ya Wakenya. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usahau kusubscribe hapa kwa